بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد، مسكي سؤالي لا نبيتو أنا أوليزا كوسيانا نوالي أمباو نتبيه كنجي بيجا بيجا فيسو خاصة كتك مويزي متكوف ومحرم شريبة لمبالي ونيتا حسينيات. Sasa nauliza ni Waislamu au si Waislamu? Ni kwamba Mashia wamegawanyika katika makundi mengi. Kuna Mashia ambao wako karibu na Ahlus Sunna wal Jamaa. Mfano Shia Azaidia. Kuna Mashia ambao wako mbali na Ahlus Sunna wal Jamaa. Mfano Shia Alithna Asharia. Kwa fatwa za wanachuoni ni kwamba Shia Alithna Asharia ni kundi la kikafiri, na kinacho watua katika Uislamu ni kutokana na itikadi walizonazo. Ukiangalia Shia Alithna Asharia wenyewe wana kitu ambacho ni tatia. Yani akifika sehemu kuna masunni na yeye atakuwa sunni, atafanya yale yale mambo anayofanya sunni. Kama kuna hitima na yeye atafanya hitima, kama kuna maulidi atatoa mchango. Ndio kawaida ya Shia Ithna Asharia, lakini itikadi zao zinawatoa katika Uislamu, si Waislamu. Ni mengi wanayo katika vitabu vyao, katika mfano itikadi za Shia Alithna Asharia wanasema ya kwamba Mungu ambaye mtume wake ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na Muhammad ambaye khalifa wake ni Abu Bakari, huo sio Mungu wetu na wala huyo sio mtume wetu. Kuna vitabu vidogo vinatolewa vinazungumzia manhumu Shia Alithna Asharia. Kitabu kidogo kitafsiri Kiswahili, hatujapata wadhamini wa kuchapisha. Kimeeleza itikadi za Mashia ndani ya vitabu vyao. Ni mengi. Katika itikadi zao wanasema ya kwamba Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa halali mpaka amfate mtoto wake Fatima, halafu amnyonye matiti. Ananyonya matiti, akishamaliza kumnyonya matiti ndio mtume sallallahu alayhi wasallam anaenda kulala. Wanasema ya kwamba Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, ambaye amebashiriwa pepo zaidi ya mara moja akiwa duniani, wanasema alikuwa na maradhi ambayo tiba yake ni mtu kumfanyia liwafi. Ni itikadi ambazo ni nyingi ndugu zangu katika imani, ukizisoma zinawatoa katika Uislamu. Na sio huru kama kuwachukia, hapana, ni kutokana na vitabu vyao. Kwa tunataraji inshallah kitabu hicho kikipata mdhamini tutavigawa ili Muislamu awe ala basira, awe na elimu kuhusiana na hili pote. Na hivi sasa wana khutwa inaitwa khamsiniyat. Mashia wana khutwa inaitwa khamsiniyat. Khamsiniyat kila baada ya miaka 10 wamepanga nchi kadhaa wanaziteka. Sasa wameanza na nchi za Kiarabu, wakiingia Afrika sidhani atakayebaki ila marahima rabbi. Mwenyezi Mungu atunusuru. Amin. Ampatie shahada inshallah, naye atakuwa katika ndugu zetu katika Waislamu inshallah. Ashhadu. Ashhadu. Allah. Allah. إله إله إلا إلا الله الله وأشهد وأشهد أن
أن محمد محمد رسول رسول الله الله وأشهد وأشهد أن أن عيسى عيسى عبد الله عبد الله ورسول ورسول الله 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 Aya, shukran Allahu Akbar. Ndugu zangu Waislamu, tumkaribisheni katika Uislamu inshallah. Tumpigieni pambaja ya Uislamu, tumkaribisheni inshallah. Mwambie jina lake nani? Uislamu. Mwambie nani? Halo sir. Osama. بعدين تطلع فوق دقيقة سلم عليه بعدين جينا لك نعم جينا لابد واو تم وينيه وتكا ناية لكن يمكنك ان تكون لك ان تكون لك ان تكون لك ان تكون لك ان تكون Thank you.
Thank you.